Serikali pia kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tumepokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wazazi na walezi kwamba michango imekuwa ni mikubwa. Michango yote ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano kwa shule za sekondari za serikali haipaswi kuzidi 188,000 shilingi za Kitanzania. Na hii 188,000 inajumuisha na shilingi 70,000 za ada. Kwa hiyo marufuku mzazi yoyote asikubali kulipa zaidi ya 188,000 ikiwemo fedha ya ada. Na arudia tena kusisitiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wasimamie maelekezo haya na wakuu wa shule. Nikiona umemchaji mzazi zaidi ya 188,000 jua huna kazi.